unua wam. Hivi iloma kwamba ujojangalia maisha yangu yana nyongo. Hamunzito jitendeha dezinguo na spinda hasbabi ya wawe. Basu wawe naika kujiji. Nsuhambi ya ma wawe mtantambo. Wawe mhadazi. Wawe mwizi. Wawe katil. Na amitisaminu hukamba mwizingu. Atuhulisha tu. Katuhuliva. Zlivo zliwa mbaliza ustahiki. Hahundre ingi ya haki zangu. Unua wam. Hivi iloma kwamba. Ujojangalia maisha yangu yana nyongo. Hamunzito. Jitendeha dezinguo na spinda hasbabi ya wawe. Basu wawe naika kujiji. Nsuhambi ya ma wawe mtantambo. Wawe mhadazi. Wawe mwizi. Wawe katil. Na amitisaminu hukamba mwizingu. Atuhulisha tu. Katuhuliva. Zlivo zliwa mbaliza ustahiki. Hahundre ingi ya haki zangu.